Karibu kwenye semina ya neno la Mungu inayoletwa kwako na Mwalimu Christopher Mwakasege, ambayo itakujia kupitia vyombo mbalimbali vya habari na kupitia mtandaoni. Semina itarushwa live kupitia YouTube channel ya Christopher and Diana Mwakasege channel na kupitia Upendo TV kwa wenye vingamuzi vya Azam na Star Times. Na nisikiliza kwa njia radio na nitazama kwa njia television. Uliacha kwenda kanisani, uliacha kumtumikia Mungu, uliacha kusoma Biblia, uliacha hata kuomba. Ukarudi duniani kabisa. Ukifikiri Mungu amekukataa, niko hapa kukueleza ya kwamba Mungu hajakukataa. Semina itaanza tarehe 14 mpaka tarehe 18 mwezi huu wa 4 mwaka 2021 na itakuwa ikifanyika kila siku kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni. Semina hii pia itarushwa moja kwa moja kupitia vituo mbalimbali vya radio vitakavyotangazwa na kwa njia ya sauti kupitia tovuti za mwakasege.org na kicheko.com. Wote mnakaribishwa.